nominees for the best documentary awards are Kimsingi wa nasema kwamba tulikuwa sisi na ngoma. Kila tukio lilohusiana na ngoma lilikuwa na maana yake. Ngoma za mavuno, ngoma za harusi, ngoma za kupandisha mashetani, ngoma za nini ambazo kwa siku hizi ndio tunaweka kwenye kundi moja ya jumla nasema muziki wa kiasili. Peace, wanted alive. Kaya. It seemed as though peace had died. But as we follow the journeys of a handful of young Nairobians and their struggles during and before the violent conflicts that followed the disputed elections of December 2007,